style. Oh man, I quit away. Lakini tulipenda kujua shabaha ambayo umetuma nini kinakuja nyumbani kwa leo. Asante sana kwa vile umetupokea na sisi tu wageni tena hapa kwa Kizungu. Sisi kama jamaa tunakuja kuchukua watu yetu yenye tushaka hapa siku zilipita, hata tutaacha mang'ombe zetu hapa, tutaacha mang'ombe. Nadhani najua kama tulizoweka kwa barabara ya Kizungu. Sasa leo inafika siku Patrick anasema alishatayarisha fasi ye peke ataenda weka ile moto yake kwenye hata hii chunga ye peke, ndio kitu inatuleta hapa. Maana tulikuya na mabuyu yetu ya pombe na mboga na bugali, kusudi tukuje tuchukue moto yetu ambayo tuliwekesha hapa. Nadhani ile ndio inatuleta hapa kwa siku ya leo. Na sisi tutamuuliza mzee Kizungu kama makuni ya kuhakisha hiyo moto iko kwenye mararu, kama ni hii makuni ya kutokea kwa na mkungu au kama ni makuni ya kutokea fasi ingine. Tutapenda kumuuliza mama Faida Mwananganda Kizungu na mzee Kizungu kama walipokea hiyo makuni, na kama hiyo makuni inakuwa kwa mara baba walipokea makuni. Ndio, asante. Ilipokea mama, walipokea ziliona hiyo makuni iko kwenye mara makuni. Ng'ombe zetu na hizo ng'ombe zetu zinakuwa kwenye mara chini. Tunapenda kujua kuna wapi wengi, tunapenda kujua kama ndugu Patrick na Mrisho tunapenda kuonyeshe ile makuni aliituma kwa nani, kwa jina la nani. Sasa tunaomba wamama watuitie eme atuhakikishe kama hiyo makuni ambayo tulipokea, hizo ng'ombe zetu ambazo ziko kumara zilitokea kwa ndugu Patrick wala je. Unajua kwamba inaweza fika potentiellement na hadi kila mtu huko, lakini tunapenda kujua ya kwamba eske hiyo mang'ombe ambayo tuko nayo kumara inatoka kwa yeye Patrick au inakamatwa kwa mtu mwingine? Inatoka kwa ni Patrick, tunatuhakikishie.
mama waitika. Tunakukaribisha usijione tena kama mgeni. Wewe unakuwa mtoto wa nyumba. Na baraka ambazo wemea zapata ndiyo le même baraka ambayo na wewe unapata kwa nyumba hii. Sasa karibu kwetu baba na mgungu, tunawakaribisha. Tunashukuru sana. Hiyo ngombe kisha zaa, unajua kwamba unaweza kapita pale na sema na mimi nahitaji mkila kabisa. Na mimi nahitaji maziwa. Na utapita na kamata na wewe mashanjana unakunywa. Asante sana. Sasa hivi tunaomba mketi. Na oh my god, tutakaribisha mjomba kupana neno la baraka kwa mtoto wetu Eme. Na kisha maliza tutaomba mama pane atoe neno la baraka kwa mtoto wetu Eme. Kisha tutaendelea. Baba karibu. Ndio, na shukuru tena. Na mara pili nasema karibu kwa bwana Patrick, kwa hii familia yetu ya Kizungu. Jisikie huru kwenye familia. Umekaribishwa na kwa mtoto wa jamaa. Na Eme, vema siku ya leo nasikia ni siku ambayo iko special kwangu. Sababu kuona jinsi unatuongezea mwingine mambo wa familia, nionere kwa familia ambayo tunatuletea. Na kwa jina la jamaa yote ya wayomba wako, nasema baraka zote za Mungu tunakushukia zote. Tumetia Mungu kwa familia na tunaombea baraka, mzae mjaze dunia, mzae mapasa, mzae baba, mzae mama. Ya Patrick, kitu nakwambia Eme, mtoto yangu na ni rafiki yangu mweko special sana. Ni mtoto ambaye iko karibu yangu sana. Tunaongea vizuri. Na kwa kweli unapata mwanamke mzuri. Yeah. Na nina imani na kitu na ni recommendation nitakuomba chungia hivi. Yes. Chungia mzuri. Na mimi najua naye atakuchunga vizuri. Hallelujah. Na sina mingi sana ya kusema sababu nimeshukuru sana. Na Mungu mwenyewe awabariki. Mama, let me see.
tutaomba Mungu. Tuko wa Kristo. Tutaomba Mungu. What's your name? Na mbele tuombe Mungu. Tutapartager un message ni yeye ni mwe babu. Je vais seulement lire ça. Ni le message ya Josué. Na ni message ya wana Mungu alipatia wana wa Israeli. Na message nasema hivi kwa Emi na Pati. Sasa ninamaliza kusoma ile message. Tutamlomba pasa Alex aombe paraporo na sherekea yetu ya leo na ile chakula ambayo tutakula kwa ajili ya inyo ambayo familia ya Kizungu na ya Namugungo ili decide kutia pasi moja. Na ile verse nasema hivi, l'Éternel sera avec toi, Aimé et Patrick. Comme il a été avec Moïse, il ne te délaissera point, il ne t'abandonnera point. L'Éternel t'aimera et il te bénira et il te multipliera. Il bénira les fruits de tes entrailles et les fruits de ton sort. Amen. Amen. Baraka usha zipata kwa baba na mama ni zile zile baraka ambayo Mungu alipatia na Israeli. Na ndio vile tunabasomea, Mungu awamitiplie, Mungu awabariki kote kwa mnaenda. Sasa tunaomba mzee Alex kuwabariki kwa maombi na yale ambayo itasuivu, Mungu akwe pamoja na sisi. Na sherekea yetu ya kesho, Mungu akwe pamoja na sisi. Atuepushe na yote, na corona, na kila kitu ambayo inaweza ikaperturbe ceremony ya kesho. Na kama ile ni sherekee kubwa, ndio maana namlomba Alex awatie mkono wa Mungu na sisi shi wote tusimame kwa ajili ya kupatia watoto wetu baraka. Baba tunashukuru kwa siku ya leo ambayo umeifanya. Baba tuliomba muda mrefu kwa ajili ya hii ndoa. Na kama tumefikia leo Bwana, tunasema asante. Maana isingelikuwa wewe Bwana, ingekuwa shida na matatizo. Lakini Bwana mkono wako haukutupungukia. Mkono wako haukupungukia hata maharusi ambao watafanya harusi kesho. Ulikuwa pamoja na kila mmoja, ndio maana tumefika siku ya leo. Tunaombea Patrick, tunaombea Eme, tunawaombea nyumba yao iwe ya baraka na ya amani na ya salama. Tunawaombea Mungu watoe chini na kuwainua. Wafanyikishe katika kila kitu watakachokigusa. Waweze kufanikiwa kupitia jina la Yesu Kristo. Kazi ya mikono yao iweze kubarikiwa. Mungu wanapoingia, wanapotoka, wabarikiwe. Gala lao lisipunguke. Bwana uwatendee hata watoto wazunguke meza yao usiku kama vile mchana. Ninajua Bwana utatenda. Bariki jamii ya Kizungu na Mama Faida. Tunaombea baraka pia. Tunasema asante kwa sababu ni wewe Mungu nitaka ya kwamba jamaa na Mugungu na jamaa ya Kizungu waweze kuwa pamoja na wawe marafiki. Tunabariki kila mmoja ambaye amekuja hapa leo. Uwe pamoja na kila mmoja Yesu. Tunaombea siku ya kesho. Tunapinga vitisho vyote vya giza vya shetani. Havitapata nafasi kwa hiyo harusi katika jina la Yesu. Mipango yote ya wanadamu wenye nia mbaya wanaenda kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Wenye midomo michafu, ulimi wote utaongea vibaya kwa ajili ya hii harusi. Bwana tunaomba nguvu kutoka mbinguni iangamize nguvu ya yule ulimi.
Bwana ni kwamba harusi hii ifanyikiwe kwa amani yako. Ninasema Mungu asante, maana utatenda mema, ubariki chakula chetu, kilete afya njema kwa maisha yetu, na ubariki ushirika wetu. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Keti. Amena. Tauliza wa mama kama wako tayari. Na kama wako tayari. Unaendelea kusumbulia. Unaendelea kusumbulia. Na kupartaje vinywani. Vinywaji. Marishaliwe umwana nuna enda yaburaga matiniwe umwana nuna era nkajire mowindiwe umwana nuna enda yaburaga furikawe umwana nuna era nkajire mowindiwe umwana nuna sukuma twende wa mairawe eh eh Sukuma twende bwa maira we Twazawe eh eh ohiboyo mwana muchita kuchawe chokuma kuma akola wawe lushi akola wawe akola wawe akola wawe akola wawe ah eh eh ohiboyo mwana muchita kuchawe chokuma kuma akola wawe lushi Gusanga uzamu sekere Uita shaka Nakuna nira uzamu ndechene Uramu mwereze Na chavuye Na uhokore Umureke yitetele Na giri chavura Yemuko kwani yenabula Kwani kanye Yemasukani yemagulu Jashosi ye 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 Mwana kira ye Aye Aye Bichi bukalo jera bana babenyu